Nowadays ya kunanga kazi. Kazi unaweza pata ni peke yake kwa hii bodaboda, ndio angalau upate mulo kidogo. Zingine nazo ni makaratasi, makaratasi. Team office. Je, mambo hayo unayachukulia namna gani? Mambo yao kuwa yako huko, lakini kuna vitengo. Mtazamaji, Biblia inasema kwamba asiyefanya kazi na asile ama asipate chakula chakula. Basi mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kitengo chetu kipya kabisa, kitengo kikiwa kwamba ni kazi ni kazi. Karibu sana nami hapa, your number one MC, MC Wesi, your number one Adventist Super MC. Karibu sana ili tuweza kuzungumza na mungwana ambaye yuko hapa, ambaye nimempata, kisha aweze kutuelezea hali yake ya kazi, kazi hii ambayo anayoipiga hapa, mbona akachagua kazi hii. Basi ndugu, mambo vipi? Kwa sana. Hebu tuambie jina lako ni nani? Kwa majina ni Mamanyu Mudu Wesley. Ah, unaongea haraka. Ndio hiyo majina yangu. Unasemaje? Niko salama kabisa. Uko sawa kabisa kabisa? Yeah, kabisa. Naona hapo unapiga kazi kweli kweli. Kazi ipigwe kabisa. Hii nduthi yako naona umeipiga vizuri, hadi ngoma iko nawe. Ni kama unapenda muziki sana. Muziki nayo naipenda sana. Muziki ni sabuni ya roho. Basi wewe labda hebu tuambie kazi yako, nini ambacho kimekufanya ukachagua kufanya kazi hii? Kazi bwana, kazi. Nowadays ya kunanga kazi. Kazi unaweza pata ni peke yake kwa hii bodaboda, ndio angalau upate mulo kidogo. Zingine nazo ni makaratasi, makaratasi. Zingine unaweza kuwa na makaratasi bado hongo hauna. Bado maofisi zingine zinahitaji hongo, so hii ndio kazi inahitaji hongo peke yake. Kwa hiyo hii kazi wewe ndio unajisimamia, hii pikipiki ni yako wewe mwenyewe, sio? Pikipiki ni yangu, nilichangania, nikapata, Mungu akanisaidia. Hapo mimi ndio nangangania, hiyo kazi ni yangu sasa. Basi labda kwa wale vijana ambao wanajaribu kusema kwamba hawana kazi, wanawana kazi, hawataki kujifunza hata pikipiki, unaweza kumwambia nini? Labda naweza kuwahimiza kuwa hakuna kazi Kenya. Lazima ujishughulishe na kazi yoyote, ili hata sio kama ya bodaboda. Jishughulishe na kazi yoyote, hata kupanda mboga hivi na vitu zinginezo, lakini bado bodaboda hiyo nayo ni kazi mzuri, hainanga wasiwasi. Labda ni changamoto zipi sana sana hasa wewe kama mwana bodaboda na wale bodaboda ambao wako hapa maeneo ya Kisii, ni changamoto zipi ambazo mnazopitia? Changamoto ziko nyingi, kama vile na kwamba kwa mteja anapopanda pikipiki ana pesa za kutosha ile kufika hapa na kuambia nisongeze mbele kidogo, mara mwingine anatoroka na fare, so inakuanga na changamoto nyingi sana bana. Hiyo ni baadhi ya changamoto. Kwa hivyo umeishuhudia mtu anatoroka na fare? Wengi wao wametoroka na fare. Ukiona pepa ikiwa saa moja hivi anakuambia ati ninunue kitu hapo kwa duka, nikirudi nakupa hiyo pesa. So inafikia wakati ukienda kumwangalia hivi hakuna. Hayupo, amehepa. Amehepa na hiyo fare. So ni yale hakuwa nayo, lakini hakuwa na ile wakati ya kukuambia kuwa sina nipeleke, lakini ndio maana natoroka na hiyo fare. Alright. Na sasa hivi bodaboda iko under account, sio? Yes. Labda ni mambo yapi ambayo gavana Arati ameweza kuwafanyia mnafurahia nayo? Arati ndiye ameanza kazi, bado kama stika aliweka, alituzukishia kidogo. Naona kuwa hiyo imekuwa nafuu sana kwa wana bodaboda. So alishukisha kidogo kwa mambo ya stika, kukata mambo ya county revenue. Labda kuna kusumbuliwa kokote, mnasumbuliwa hapa? Sumbuliwa baada tuanze kusumbuliwa, ili hali tuko salama kabisa kwa county yetu. Right. Yes. Na labda wewe sasa, hebu tuambie wewe sasa binafsi, kazi yako unaipiga namna gani? Unaamka saa ngapi ili unakuja katika shughuli zako? Kazi yangu bado naamkia hapo saa 11, naipiga. Unajua ikifika saa 4 hivi hakunaanga kazi. So tunatulia hivi, ikifika saa 9 hivi tena inaanza kupikipiki kidogo, ndio tunaikimbisha watu kwa nyumba wenye tumewatoa asubuhi. So ikifika saa 3 hivi nakuwa nimefunga kazi yangu naenda kwa nyumba. Yes. Right. Basi kuna yule kijana ambaye labda anataka, ama yule mzee ambaye labda anataka kuingia bodaboda, lakini anaona kwamba mnasumbuliwa sana, nini anafaa kufanya nini? Bodaboda nao ni kujipanga. Ukikuja ukuwe umejiseti vizuri, hakuna kusumbuliwa. Kwa sababu ukiicha ukiwa na wasiwasi na ukiwa na msumbuvu, hapo na wewe utasumbuliwa vibaya. So wewe ukuja ukiwa umejipanga, ukiwa umejiamini wewe mwenyewe, ndio kazi itaiweza kabisa. Right. Labda wewe unafanya katika stage gani? Ni stage yangu ni hapo St. Jude. St. Jude. Yes, St. Jude bodaboda stage. Yes. Labda utawaambia nini wale wangwana wa St. Jude, wale ambao mnafanya kazi nao? Wale wangwana wetu wa St. Jude huko nawaambia kuwa wafanye kazi kwa bidii. Wasife moyo kuwa hii kazi ni kazi, ndio inatupea mlo, wasidharau kazi. Right. Ndio kazi yetu bana. Right. Yes. Basi kuna jambo fulani ambalo watu wanasema kwamba vijana wa bodaboda mnakuanga wale watu ambao mnakuanga team office.
Je, mambo hayo unayachukulia namna gani? Mambo yao kuwa yako huko, lakini kuna vitengo ya vijana mbalimbali. Najua kuna wazee, kuna vijana. So kuna wazee ambao wamechiezimu na kuna vijana ambao wanakuja hivi chuziduzi na wao ndio wanatuharibia jina. Pati ni kama wengi wao 90% wako tu sawa. All right. Yes. Unachaka sio unachaka nini labda? Labda tuambie unachaka nini? Bana, hiyo ndio jina ndio iko bana. Na labda hao wasichana ambao labda wanataka kujileta kwa wenu nyinyi kama wana boda boda labda. Sasa wao ndio najua wao wako. Najua inafanya na inafuatia venye unajiweka. Wao wako kwa hii town. Wewe ndio unajisimamia wewe mwenyewe. Wewe ndio unajisimamia wewe mwenyewe. Ukisema la ndio ndio hii inafanyika sasa kwa maisha yako. Actually nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo unafanya. Acha Mungu akuzidishie ili uweze kuendelea kufanya kazi zako, endelea kupiga shughuli zako kama kawaida ili angalau upate kipato, sio? Yes. Natumai kwamba wewe ni mzee ambaye umejiheshimu umesema. Sasa. Basi nashukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kuchagua Adventist Show TV. Bila shaka ni kwamba mahali popote ambapo ulipo huwa anawaambia kwamba jitume katika shughuli zako ambazo unafanya ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Labda jambo la mwisho ambapo tutaambia watu ni gani? Jambo la mwisho nawaishia mwaka mpya kwenye fanaka. Mungu awachalie na wafanye kazi kwa bidii. Kazi ni kazi, hakuna kazi iliyo poa. Kazi zote ni nzuri, ni wewe ujitume ufanye kazi kwa bidii. Mungu atakujalia, jitume kwa Mungu na wewe utafanikiwa kabisa. Right. Thank you so much. Hadi wakati mwingine, subscribe to our channel. My name is MC Wesi, your number one Adventist Super MC. Thank you.